nikasema andika tu hapa. Sasa siwezi kuandika alafu na unaongea. Nikasema mtu akitoa shilingi 500, nikaanza 500. Ili usiandike kubwa kwa sababu ya nafasi. Tukasema 500 mara 4, Jumapili ziko 4. Unapata sawa sawa shilingi ngapi? Andika tu kidogo kwa 2000. Siandike ile kwa 1000 sana. Tunahitaji vitu vingine. Sijui kama umeelewa. Wataona hapo kaendelea chini. Haya 2000 kwa miezi, kwa mwezi mmoja. Tukasema hivi, hii sio formula KG, sio formula ya GT. Hii ni mimi tu na mahangaiko. Halo? Kwa hiyo sio kasema hapa kanisa hili sijui wa nini. Yaani nataka tu nikupe picha ikusaidie. Tumeelewa? Sio kwamba tumetumwa na kanisa la KG taifa au kanisa na maneno pamoja au si ndio maisha ya hivyo. Hii nataka tujifunze tu jioni ya leo. Ikupe wewe tafsiri fulani ujifunze, lakini sio formula ya kanisa. Narudia tena. Sababu kuna watu wanajitahidi yani wao ni waelewa kuliko watu wengine. Sawa nataka tuwe mwenyewe upime huko hapa. Haya. Ukizidisha hii mara 12 tunapata shilingi ngapi? Zidisha mara 12. Andika pale 24. Hii hapo 24. Mwaka mzima miezi 10 na ngapi? Siku 30 mara 12. Au Jumapili 4 mara 12 sawa na Jumapili 52. Huyu mshirika ameacha hapa kanisani 1020. Kwa maana kama amehudhuria Jumapili zote, kwa maana ametoa 500 kama amehudhuria Jumapili zote. Mimi wana wahesabu watu hawa. Na ukiwakuta kanisani, ingawa sio huko tulikopita, wana mdomo. Hapa wanaongea sana. Bila sio ila sio huko. Ila huko jamani, watu wa aina hii yaani utafikiri ndio wao wanategemea kwa nini kanisa. Ndio sana kuongea hivi inafanyika nini? Kwanza kuchonya hamna nini? Mbona leo hajafanya usafi? Yaani unafikiri ni hapa kanisani ni shughuli ya watu fulani unaowalipa. Hapana. Wapendwa, hapana. Hii nyumba ya Mungu ni nyumba ya watu wote. Ni nyumba yetu, ni nyumba yangu na yako. Tunakuja kumwabudu Bwana hapa sisi sote. Ukikuta mapungufu, huo upungufu ni wako na ni wangu mimi. Nieleweke leo hivi. Sasa hao watu mara nyingi unakuta kanisani watulii. Na wakati mwingine ana uwezo wa kutoa zaidi ya 500. Lakini kwa makusudi, kwa kupenda kwake, kwa namna ya roho iliyomshikilia, anatoa. Yaani tumeona 1000 ni sawa na 48. Na wao wako hivyo. Wanataka mahesabu. Halo. Sasa leo tuende kwa mtu wa 2000. Abataka kutusaidia. Yanasema hapa kuna kitu. 2000 mara 4 sawa sawa ngapi? Mara 12 sawa sawa ngapi? 96. Asante. Tunaona? Angalau unaona hivi kama tukiwa mashirika 100. Tunaona angalau hapa kanisani tunaweza tukafanya vitu. Kuna kitu kinaweza kufanyika. Washirika 100 tu. Zidisha hii mara 100 ni ngapi kwa mwaka? Milioni 9,600. Hapo ni sawa na kwa mwezi shilingi ngapi kwa watu 100? Kwa watu 100. Jamani tunashinda tena kupiga sana.
Zidisha 96. Zidisha 8,000 mara 100. 800,000. Ila ndogo kabisa kwa mwezi, si ndio hiyo? Kwa watu 100, 800,000. Walao inaweza kufanya kitu. Kuna waimbaji, kuna wapigaji, kuna mchungaji, sijui kuna hiki, kuna umeme, kuna maji. Walao inaweza kufanya kitu kwenye nyumba ya Mungu, na Mungu akiona hivyo anaachia baraka kwamba kuna watu hapa wanawajibika. Halo? Naishia 5,000. Ambapo huko hawapo. Hii 5,000 wako wapi? Huko nilikotoka. Huko hawapo. Sawa? Bige sasa 5,000 naenda mpaka mchungaji unataka kufungulia andiko sikumbuki kwa na wanazidisha 60 mara 30 60 ni kwenye nini? Hapo unapata ngapi? Kwa mwaka. Hao watu si hawapo kabisa. Kama kuhudhuria Jumapili zote. Na sio siku ya sikukuu. Kwa bado siku hiyo amenania. Yaani hapa mara nyingi kwa makanisa haya ni watu wachache sana wanaweza kufanya. Halo? Sio jamani, nisiniache tu hapo. Ni watu wachache sana wanaweza kufika hicho kiwango. Yaani jamani, yaani kila Jumapili wewe unaleta 5,000, kila Jumapili. Ingekuwa hivyo tungekuwa mbali sana. Hata injili ingekuwa mikutano kila mara tunashangaa inafanyika. Kwa nini? Kuna watu wana sponsor hicho kitu. Umepata andiko mchungaji? Haya, hebu nisome. Sikilizeni andiko hilo. Kutoka wapi? Mathayo 13 ngapi? Anasemaje? Zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri zikazaa 100, 160, 130. Zikaanguka kwenye nini jamani? Sasa tuchague. Huu udongo wetu kwenye madhabahu ni udongo mzuri wa ngapi? Tuchague. Hamjanielewa? Yaani kwenye udongo mzuri, kuna udongo mzuri wa 30 na kuna udongo mzuri wa 60 na kuna udongo mzuri wa 100. Madhabahu yetu ni ngapi? Hapa kwenye udongo wetu mzuri tupigie kwa ngapi? 30, 60 au 100? 100. 100 Biblia tafsiri na ndio sasa hivi Biblia inasema hivi, mtu yoyote ambaye anazidishwa mara 100 ni yule ambaye anampenda Kristo na anapeleka injili. Iko hapo. Nitakufungulia muda sio mrefu. Sasa ndio mnapeleka injili ili tuzidishe kwa 100. Ndio. Tunazidisha. Twende. Sasa huyu wa 24 tunaizidisha kwenye udongo mzuri mara 100. Inakuwa ngapi? Milioni 2,400,000. Mtu huyu anayetoa 500 kwa mwaka mzima, ukimwangalia biashara anayofanya ya mboga na vitu hivyo, mzunguko wa hela yake ni milioni 2 na laki ngapi? Tuko pamoja? Huyu wa 90 ngapi tulipata? Kwa mwaka. Ukizidisha mara 100 milioni 9. Sasa huyu na yeye katika biashara anazofanya, chochote unachokigusa, una duka la pumba sio na nini, yaani wewe ukiangalia kwenye simu na hela yako kama unapeleka benki au hela zilizo kupitia mkononi, zitang'ang'ana hapa, zingine zinachukuliwa na adui.
Unaweza kukuta kabisa umefika 15. Lakini hizo zingine uzioni faida yake. Hizi milioni 9,600,000 ndio unaona kama kuna kitu kimefanya nyumbani mwako. Kwa sababu zimekuwa salama, zimepandwa kwenye udongo mzuri kiasi hiki. Huyu anaitoa 5,000 kila Jumapili, angalau Mungu anamsaidia. Ukizidisha mara 100 hapa ni shilingi milioni 24. Huyu lazima awe na usafiri. Kama ana pikipiki, ana ST. Na kama ana ST wala pikipiki hajataka kununua, milioni ngapi? Na huyu mwenye milioni 20 kwamba huwa anatupia 5,000 na ruka Jumapili lakini angalau Mungu anamtembelea kwenye biashara zake, anamzunguka wa milioni 24, na utamuona anakasana kuanza kununua gari, ama hatoki nje kujisaidia na wapangaji. Kwa hiyo ana nini? Anachoo ndani. Mtu yote muangalie tu, anaitoa 5,000. Wote ambao wanajidai kubaki huku lazima afunge kaulo aende mpaka wapi? Na akohoe. Hapo hapo. Mimi nakueleza sasa. Akohoe ndio ajue baba ameenda kuoga. Amepita, kwa hiyo mpaka nyingine subirini. Ndio maana yake anazungumza. Huko hapo. Hautoki. Na utatoka. Kwa nini? Umejifunga. Nimesema hivi, kama mtaki mimi nije hapa, si kwani kumamisi nafika mimi naondoka sana. Sasa mkininunia, kwani mimi ndio nimepanda? Ni neno. Asante sana, mjibu vizuri. Tunajiuliza. Sasa katika kujiuliza, tutoke hapo. Tukatai roho ile tufunga. Tukifikiri tumepoteza. Wapendwa, muangalie mtu tu ambaye mwenye levo hii. Mwaka juzi, mwaka jana, mwaka ule yuko tu hapa. Kanga yake ile kitenge na anazunguka kwa majirani, yani kila saa yeye anataka kusalimia watu, kuna kitu anataka kuwaambia.